Now, Kenya has today joined the world in marking the World Kiswahili Language Day for the first time after the Unesco declaration. Tourism Cabinet Secretary Najib Balala appealed to all education institutions, universities and TVETS to embrace Kiswahili as the first language, as it will go a long way in easing communication, promote culture, trade and unity across the region. Zungumzwa kama lugha ya lazima kwenye mafunzo yote toka shule za upili hata shule za sekondari. Ndiposa pia tunataka ihimizwe kwa maeneo yote ya serikali lazima iwe ni lugha mbili, moja ya Kimombo na moja ya Kiswahili. Lakini hiyo ndio maana kueneza lugha hii. Na lazima sisi sote tutafute siku kama ya Ijumaa tuzungumze lugha ya Kiswahili, tuvae mavazi yetu ya Kiafrika, ndiposa tutambulike na tupate heshima yetu kama Waafrika. Tunachukulia kwamba lugha ambayo itakunufaisha zaidi ni lugha ya Kiingereza, ndio itakufungulia njia, ndio itakayokuonyesha kwamba wewe umesoma sana. Lakini sisi tunasema hivi kwamba unapojifundisha Kiswahili haina maana kwamba usijue Kiingereza. Tunasema ujue Kiingereza vizuri na ujue Kiswahili vizuri. Ukijua lugha zote vizuri sana, utakuwa unajiimarisha mwenyewe, utajiamini vizuri zaidi. Kwa fikiria, maanake sisi kama Wanaafrika Mashariki tunaenda kwenye mikutano ya kisiri katika nchi za nje, na wakati wa kushauriana tunashauriana kwa lugha ya Kiingereza.